vitu kwani. Sobani tuweke pale wa katikati pale. Tuweke hapa katikati hapa. Hapa katikati ndo tunaomba dua safi. Sababu sio anakuwa partner. Huyo unamjua mali? Huyo unamjua? Huyo Aziza Ali Ndwata bibi nyanya wako huyo. Bibi yako huyu ku Sofia Hassan Suruti. Ndio Sofia Hassan Suruti bibi Mura. Ndio huyu. Ah, huyu mamake huyu. Ondogeni huko basi. Ah, ndogeni. Huyo nyanya. Ah, bismillah.